chini ya Prophet Nicholas Suguye. Inakuletea Mkesha Mkubwa wa Usiku wa Bwana. Tayari kuyaga mateso yako. Bye bye. Kutoka 12:42 ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye atakuwepo kuwahudumia maelfu kwa maelfu ya watu, na kila atakayewahi kufika atapata maji ya mvua ya upako bure kabisa. Karibu tumshukuru Mungu na tusikie yajayo tarehe 6/12/2024 kuanzia saa 12 kamili jioni. Mkesha huu utaanza mpaka kuche. Katika usiku huu wa Bwana tarajia kusikia majibu ya maombi yako, kufutwa machozi na kurejeshewa vilivyopotea. Wale wote wenye magonjwa mbali mbali Mungu atawafungua. Sambamba na unabii wa mtu mmoja mmoja, wote kwa pamoja tutakusanyika ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya pili jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari linaloelekea Gongo la Mboto, shuka Banana, kisha panda gari zinazoelekea Kivule, halafu shuka kituo cha Matembele ya pili. Utakuwa umeshafika kanisani kutokea Kariakoo na posta. Panda gari za Kivule sokoni moja kwa moja hadi Matembele ya pili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0655 448 116. Njoo wewe na familia yako, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Nyote mnakaribishwa. Ewe.